Hayo yamebainishwa na Mwalimu Doto Albert katika shule ya sekondari Wema wakati wa ziara ya waziri wa nishati na mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Karemani. Ziara hiyo ililenga kutatua changamoto za walimu na wanafunzi pamoja na ugawaji wa kompyuta katika shule za sekondari zilizopo wilayani hapa. Naomba tu kama ikiwezekana serikali iangalie na iwakumbuke walimu angalau hata wakumbuke kwa kanisa mara. Manake kuna walimu wana almost miaka 6 kazini, lakini mpaka sasa hajapanda daraja. Kwa hiyo nadhani serikali kama serikali iangalie hilo swala kwa jicho la pili. Kwa hiyo walimu wengi tumeishi kwenye nyumba za kupanga. Wachache ndio wanaweza kushinda shule. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, kama utakuwa unaweza kusaidia, unaweza kuongeza angalau nyumba za walimu. Kwa mfano mtu anaishi mjini, atoke hapa hadi nyumbani kwa gharama pikipiki, arudi afundishe, hata na atoke hapa arudi nyumbani. Sasa kwa mwezi vile gharama za usafiri kutungaliza na kale kamshahara kadogo, inakuwa kweli aini haipo sawa. Katika hatua nyingine, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Wema Rejoice Nyatega ameiomba serikali kutatua changamoto ya nyumba za walimu na maabara ili kuongeza kiwango cha ufaulu shule ni hapo. Kwanza kabisa niseme shule ya sekondari Wema tunao wanafunzi wapatao 956. Na kero yetu ya kwanza tulionayo kwa katika miundombinu. Tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa vyumba 6. Na pia madawati. Tumepokea watoto kidato cha kwanza 358 lakini hawana madawati. Watoto hawa wanakaa chini. Natoka wakati mgumu sana katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia mheshimiwa mbunge wetu, tunalo jengo la maabara ambalo halijakamilika. Tunajua kabisa tunahitaji wanasayansi wa baadaye. Lakini hakuna maabara ambayo inajitegemea kwamba hii ni maabara. Maabara yetu imejengwa, ina vyumba vitatu ndio, lakini haijakamilika kuweza kutumika. Hivyo tungeshukuru sana kama tungeweza kupatiwa namna ya kuweza kuikamilisha ili watoto waweze kujifunza kwa vitendo. Kwa upande wake, waziri wa nishati na mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Karemani amewataka walimu kuendelea kutimiza wajibu wao wakati serikali ikiendelea kutatua changamoto zao. Hoja na maombi na mapendekezo na changamoto zote nimezichukua, ndaziwasilisha mara ambapo zinatakiwa zikafanywa kazi. Zile ambazo tuna uwezo nazo tutaanza kuhangaika nazo. Kweli nyumba za walimu ni chache, na uchache wa nyumba sio hapa, karibu shule zote. Hatujaanza sasa hivi kushughulikia nyumba za walimu, lakini tunafikiri baada ya madarasa tuingie pia kwenye programu za nyumba za wafanyakazi na walimu. Tukifika hatua hiyo, tutashughulikia vyema swala hilo. Lakini changamoto za ofisi, mimi nimewahi kuwa mwalimu. Kweli ofisi ya mwalimu niliyojua mimi haikufanana sana na ofisi hii. Mimi nimefundisha Katoke seminari wakati ule miaka 90. Sasa nilikuwa mwalimu kweli. Na nilikuwa najulikana kwa jina la Mwalimu Chananja. Nilikuwa mpaka academic. Nikawa mpaka headmaster wa shule ya Katoke ya wazazi ile. Nikiwa mdogo. Nikiripoti kutoka Chato mkoani Geita, mimi ni Pascal Msa, Star TV.